lakini hakuna namna huko katika masiku matano. Basi daqatu qalbi al-insani qa'ilatun lahu inna al-hayata daqa'iqun wa thawani inna al-hayata daqa'iqun wa thawani fa'mal li nafsika qabla al-mawti dhikraha fa'dhikru ba'da al-mawti umru thani. Kuna aliyeishi ambaye kwamba tunajua historia yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia na Qur'ani imetuambia. Wa laqad arsalna ruhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Sisi tulimpeleka Nuh alayhi salam ila qaumi, kwa watu wake, akafanya kazi yangu. Mwenyezi Mungu anasema sisi tulimpeleka Nuh kufanya kazi yetu kwa watu wake. Falabitha fihi, akaishi nao wale watu wake alfa sana, miaka 1000 illa 50 ama, isipokuwa miaka 50. Na ulama wanasema hii si miaka aliyoishi, hii ni miaka ile kazi kama ilipokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameishi miaka 63 lakini umri wa kazi ni miaka 25. Kwa hivyo Nuh alitumwa akakaa na watu wake kufanya kazi ya dawa kwa miaka 1000 isipokuwa 50, miaka 950 anafanya kazi ya dawa. Aliishi miaka mingapi? Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala anajua. Na si lengo letu sisi, tunataka tuangalie miaka 950. Miaka 950 kwa kuma watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah amesema amaru ummati, umri wa umma wangu ni baina ya 60 na 70. Miaka 70 au 60 ndio umri wa kati wa umma wangu, mpaka yeye mwenyewe anafikisha 80, 63 akaondoka. Lakini nyumati zilizotangulia walikuwa wakiishi miaka 500, miaka 2000, miaka 3000, kama huyu Saidina Nuh alayhi salam, kazi tu amefanya miaka 950. Hiyo miaka aliyoishi ukigawanya itatutosha sisi msikiti mzima na wanawake kwa 60 60, ukigawa 950 ukigawanya kwa 60 60, ni watu wangapi katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wengi. Lakini alipoulizwa ya Nuhu, anta aktharu al-anbiyai umra, wewe una umri mkubwa kuliko manabii wote. Mwenyezi Mungu alikupa umri mrefu kuliko manabii wote. Kaifa raaita dunia, umeiona dunia, umeishi miaka mingi, utuhadithie dunia iko namna gani? Akasema dunia kadari lahu babani, dunia ni kama nyumba yenye milango miwili. Dunia ni kama nyumba, ina mlango huku uani na iko na mlango huku mbele. Fadakhaltu min babin fakharajtu min babin akhar. Nimeiona dunia ni kama ile nyumba yenye milango miwili, nimeingia mlango wa wani nikatoka na mlango wa mbele. Miaka 957 sijaona kitu zaidi ya kama vile mtu ameingia mlango huu akatoka mlango huu. Basi kuna kitu wasifu anaisifia dunia kwa maneno mawili, dakhaltu min babin kharajtu fakharajtu min babin akhar. Nimeingia mlango, nimetoka mlango mwingine. Basi na hii ndio maana ya kwamba dunia ni tunakwenda ni hata ukawa na umri wa miaka 70 60,
wakafikisha mia, wapo wanafikisha mia mpaka sasa hivi, alhamdulillah. Unaishi katika masiku matano, ndugu yangu katika imani. Akaanza kuzitaja hizo siku. Huyo mmoja katika watu wenye busara na hekima waliotangulia katika sala, anasema siku ya kwanza unaoishi au uliyopitia, ambayo mwanadamu, kila mwanadamu anaipata, ni yaumul mafqud, ni siku iliyopita, siku uliyoikosa, ni amsi, ni jana, ni mwaka jana, ni mwezi uliopita wa Ramadhan, ni miaka miwili iliyopita, ni miaka 59 kama na 60 sasa hivi, ni miaka 69 kama na 70 sasa hivi, ni miaka 19 kama na 20 sasa hivi, hiyo yote imepita. Hiyo siku uliishi. Kwa katika siku tano, al-yawmul awwal huwa al-yawmul al-mahfudh, ni siku ambayo imepita. Na siku iliyopita huna habari nayo. Imeshaenda. Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele tugande yale. Imeshakupita hiyo Sheikh. Umefanya khairi mahali. Umefanya shari jana fashara. Hutoiona tena Allah. Nakwambieni hutoiona tena. Na hapa katika mimbari hii iliyopita imepita. Haina msaada na wewe tena. Itakuja siku ya kiyama. Shahidun laka wa alaik. Kushuhudia yaliyo mema uliyofanya katika siku hiyo iliyopita, au kutoa shahidi mbaya dhidi yako kwamba ulifanya mabaya katika siku hiyo iliyopita. Itakuja itasimama. Mimi ndio nilikuwa Ramadhani ya 2022 na mtoleo shahidi bwana fulani alifanya vizuri, alijitahidi, na mtoleo shahidi bwana fulani alikuwa na zini katika mwezi wa Ramadhani, Allah, alikuwa akikunywa pombe katika mwezi wa Ramadhani. Allahu Akbar. Anaitwa Fatima, anaitwa Aisha, anaitwa Ali, anaitwa Suleiman. Itakuja siku hiyo, itasema mwaka huo uliopita utakuja utasema. Miaka hiyo yote tunaita amsi, ni jana. Hiyo ni siku ya kwanza ya imani. Siku inayofuata ni siku inaitwa, anaita huyo hakimu kwamba ni yaumu mashhud, siku mashhud, siku unaoishuhudia, siku ambayo kwamba unaiona, siku ambayo kwamba wewe upo ndani yake. Siku gani hii? Wallahi ana wa anta fi. Siku ambayo mimi na wewe tuko ndani yake. Al-an, sasa hivi ndio siku yako hii. Ndio yao mashuhudi. Saa tano iliyopita akapea, sasa hivi ni saa saba. Saa sita iliyopita hiyo ni jana, ishapita. Tunachozungumzia sasa hivi ni sasa hivi. Anta tatanafa sufidi. Unatoa pumzi katika huo wakati, ndio yomo mashuhudi, na ni siku muhimu kuliko siku zote tano zinazo. Ndio siku muhimu kuliko siku zote tano ambazo kwamba tutazitaja. Yomo mashuhudi ni siku gani? Ni siku ambayo wewe uko ndani yake sasa hivi. Na al-Imam Ali ana maneno mazuri, anasema ma min yawmin yanshaqqu fajruhu, hakuna siku ambayo alfajiri inachomoza. Hakuna siku ambayo alfajiri inachomoza, yaani alfajiri huchomoza tu mpaka kiyama, ambapo jua litachomoza kama magharibi kwa mashariki, hapo ndio basi alfajiri hakuna tena. Lakini kila siku alfajiri yachomoza. Hakuna siku ambayo alfajiri yake huchomoza illa wayunadi li sahibihi, isipokuwa humwambia yule aliyekuwa hai, yule ambao kwamba alfajiri inachomoza yeye yuko hapa, mimi na wewe. Alfajiri ya leo ilituambia, ilituambia ana hadhi mjadidi. Alfajiri yazungumza na wewe, entabe, zindukana Muislam, kuni ya kadhatan, kuwa macho kila siku. Sisi tukiamka salama, alfajiri inatukhutubia na inatuambia ana halukun jadidi.
mlezi, mimi ni kiumbe mpya. Ana khalqun jadid, mimi ni mwingine. Alfajiri wa leo sio wa jana, sio wa juzi, sio wa mwaka jana, sio wa mwezi uliopita, mimi ni mwingine kabisa. Wa ala amali kashahidi, natizama kazi yako, amali yako unaitizama, nitakuwa shahidi siku ya kiyama. Faktali mende, nitumie. Hii siku ya pili ndugu yangu, muhimu sana. Siku ya umu mashuhuri, siku ya kushuhudia ambao uko hai ndani yake. Imam Ali anatuambia asubuhi tukiamka salama tu alfajiri na tunaji, anatuambia mimi ni siku mpya, naishuhudia amali yako, nitumie vizuri. Fakini ila mama hoitu, nikiondoka lan ao sitorudi tena. Je, tumeitikia alfajiri ya leo? Je, tulizungumza na alfajiri ya jana? Je, tulizungumza na alfajiri ya juzi? Je, tulimjibu nini alfajiri wa mwaka uliopita? Kila siku atuambia Abdurrahman ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe mwingine, ni alfajiri mwingine. Wa ala amalika shahid, natizama mwendo wako, siku nzima utafanya nini. Fahtani mbeni, kisha inakupa wosia, nitumie vizuri. Nitumie mimi leo vizuri. Ijumaa leo nitumie vizuri. Fakini ila mama waitu, nikiondoka na ahurut, sitoki tena. Itakuja Ijumaa lakini si hii. Na itakuwa kuja sikii kama itakukuta wewe uko hai. Hebu nitumie mimi leo. Mtarudi siku ya kiyama kuja kutoa shahidi. Mimi Ijumaa ya mwezi wa Shawwal. Tarehe nne Kiislamu, tarehe sita Miladi. Nilimkuta, nilipochomoza siku ile niwakuta fulani na fulani wako hai, lakini walinitumia vibaya sana. Ijumaa ndo walifanya siku yao ya kukula miraa, walifanya siku yao ya kuvuta sigara, ilikuwa siku yao ya kufanya kufanya kusengenya, ilikuwa siku yao ya kwenda kupanga kuiba. Nitakuja nitazungumza hii siku yao. Kwa hiyo haina haja ya kuzungumzia siku zote tano kama hatujaiweka vizuri hii siku ya pili baada ya siku ya jana. Ni siku ambayo uko hali vyangu sana. Haya masiku ndio umri wenu. Aliamka umru, sema moja katika sahaba, inama anta ayyam, wewe binadamu ni masiku tu. Ma idha dhahaba yawmu dhahaba ba'du, siku yako kiondoka moja na wewe unapungua, baadhi yake inaisha. Aliyeishi miaka sabini sasa hivi akipiga mara 365 ambao kwamba ni masiku katika mwaka mzima, atakuwa ameishi masiku 365 mara 70 ama 25 na 550. Wewe ni masiku, likiondoka siku moja na wewe unapungua. Siku ya tatu ndugu yangu katika imani ni siku ambayo kwamba inaitwa yaumun mawrud. Tuna siku ambayo imepita yaumun mafqud, hii ishapita, ishatatu kwenye nini Nairobi. Ya huko mashuhuri siku ambayo huko ndani yake leo hii sasa hivi, manake hii siku mashuhuri ina haraka sana. Nimekuambia saa sita iliyopita, sasa hivi ni saa saba, hiyo tayari ilikuwa ni mafuli, ishakupita hiyo. Tuna siku
kalimat yawmun mawlud. Yawmun mawlud ni ghadan, ni kesho. Ni ghadan ambayo la ya'lamu haqiqatahu illa Allah. That's
mashariki wao ndio watakiwa awanunulie waumini visa. Yeah.
yule malaika aliyekabidhiwa kazi ya kuchukua roho atakuja chumbani kwako, atagonga katika mlango wako, ataketi na wewe, atakwambia nimetuma ile amana aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaishi nao miaka 70, miaka 80, miaka 50, miaka 20. Naitaka roho. Hauna ujanja, hizi siku lazima uziishi. Kama uko leo basi umeishi jana, na kama uko sasa hivi inshallah utaishi na kesho, ambao ni dakika chache zinazo kila wakati unaokuja ndio kesho, na utakuja kuishi hii siku nzito ambayo roho yako itafarakana na mwili wako. Atakuja huyo mwana atasema, mimi sina kazi ya kula nyumbani kwako, sijaja kupiga porojo hapa, sijaja kutafuta senti, jitu li akubiwa ruha, nimekuja kuchukua amana uliokuwa nayo kwenye kifua chako kwa muda ulioishi, wakati wako umeisha. Tuftu masharika al-ardhi wa magharibaha janubaha, kusini kwake na kaskazini kwake, sijaona kuna riziki iliyobaki. Kuna riziki ya kupata mtoto tena? Kuna riziki ya kuongeza elimu tena? Kuna riziki ya kuongeza fedha yoyote? Kuna hata riziki tunje moja ya mchele kuingia tumboni kwako wakati wako umeisha? Ya Allah, funga milango yako, dakika yako moja tu. فأما إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. Kuna luka matapishi, kuna luka kila kitu. Zikwapi leo harufu zako?
sauti kan ladai, ulikuwa ukizungumza watu wanatetemeka. Sauti yako ukialini, ukisoma Qur'an, ukiita watu, ukiimba huko na nyimbo ya watu, wapi sauti yako nzuri? Ma asamak, nani amekufanya wewe ni Mungu? Kwani utajiri wako? Ma afqahak, unahitajia mpaka mtu akusogezee kitu mdomoni? Tachukuliwa roho yako. Hii ni yaumu maulud, la mahala, lazima tutapitia. Kullu nafsin dhaiqatu al-maut, innama tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyama, faman zuhziha anin nari wa udkhila al-jannata faqad faz, wa ma al-hayatu ad-dunya illa mataa'ul ghurur. Taingizwa kaburini. Kiyama kuna makundi mawili, imma fil janna wa imma fil nar. Yesu Mungu atukinge na moto, asema hata mkiwa motoni mko wengi, unalia hapa analia hapa, mko wengi, mkiwa peponi ndio kabisa. Usuru wa adhabu wa misku tainatuha wa zaafaranu hashishu nabitu fiha aljaru ahmadu Ar-Rahmanu Nashia. Jirani yako Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah ndiye anayejenga pepo. Mko wengi huko, Mwenyezi Mungu aturuzuku pepo. Nasema kaburini hakuna mtu, hakuna jirani. Jirani yako ni Ramadhani yako uliyoifunga, ni sala yako, ni neema yako ndugu yako, ndio taa yako huko. Mwisho kabisa nakwambia, hizo sauti na dhahabu ya tarakubi katika kaburi ukishawekwa, unasikia sauti nakwambia, dhahabu ya tarakubi wameondoka, wamekuacha. Sikuwa na marafiki wewe, sikuwa na watoto wewe, pengine una mke mmoja au wawili watatu, pengine una majirani, pengine una kampuni unafanya kazi. Dhahabu ya tarakubi wote wameondoka, wamekuacha. Wa fi turabi dafanuka, umefikia kwenye mchanga. Kama ungekuwa nakupenda na kukuthamini kweli, wangekupeleka hata sehemu nzuri. Fi turabi dafanuka, katika mchanga shekhe. Wala ukwambi umaa kama na faruki, hata ungesimama na wewe, ukaoza wanakutizama, ukakauka wanakutizama, ukaliwa na funza wanakutizama, maana faruka wasige kumfaisha chochote. Hakuna neba tunawezi kwa kwenye alhamu ndani ya ayamutu. Mwenyezi Mungu pekee. Mwisho kabisa khutba inaenda kuisha. Ndugu zangu, nini tunayafanya katika Ramadhani? Kwanza tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubalie. Pili, khutba inaokuja kuzuia kwa kitu kama haa, tutakuja kuianzia hivi na siku ya tano kumalizia. Hii ilikuwa usikubali kuiharibu amali kubwa uliyofanya katika mwezi wa Ramadhani, bali ongeza ishi kama masahaba walivyokuwa wakiishi katika Ramadhani mwaka mzima. Wanaipokea Ramadhani miezi sita, wanaiaga Ramadhani miezi sita, hiyo miezi 12 mwaka mzima wako katika Ramadhani. Baya ni kuwa vijana wengi na Waislamu wengi tunaiona Ramadhani ndio Mungu, tunamsahau Mungu wa Ramadhani. Baada ya Ramadhani tunarudi katika miraha, tunarudi katika pemu, tunarudi katika washaraka, tunarudi katika zina, tunarudi katika kila kitu. Naharibu shekhe. Hakika Mungu yule yule mkali wa Ramadhani, yule yule mkali nje ya Ramadhani, yule mpole wa Ramadhani ndio yule yule mpole nje ya Ramadhani. Allah taala atupe taufiki inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
أما بعد
أيها المؤمنون، الله سبحانه وتعالى ضرب لنا مثلا في كتابه العزيز الخالدة من سورة النحل، أن كان هناك امرأة في بلاد الحجاز مجنون في عقلها، فكانت تمشط إلى آخرها، تمشط الوساط إلى آخرها تخطها، ثم إذا بلغت النهاية تبدأ تفكها إلى آخرها ثانية. فضرب الله بها مثلا قائلا سبحانه وتعالى: ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. فبعد الهمم العالية في رمضان وقراءة القرآن والقيام لا نفسد هذه العمل هذه الأعمال بالمعاصي بعد رمضان. فالله رمضان هو الله بعد رمضان وقبل رمضان، والله يقول ولقومه يتبين تدور. يا قراءة القرآن فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Vamos a ver.